حمجسكي هي زكي منانا يي زكي منانا كي مويزو يي انتي في روسي ارسي اند ديزو The revolution will be televised. Yeah. Bingo music, bingo music. Na ulihini nekala ubaya, ulipiza kisasi kwa wale wabaya. Njaruza kuwasha industry na fire. Kijeshi jeshi kuja Mr. Minoga msela na panda gas sifanye mziki mapenzi afanya mziki kaa na baba mapanga marungu hata mikuki kwa wenye wivu mafitina hata chuki nina diplomatic immunity kama mamluki na kama huniamini basi muulize ni chuki na wapa vitu sawa paka wanapa gawa na rock 24 lakini Missy Jack bawa si mimi msewa hawa na vitu wana gawa na vitu wana gawa na vitu wana gawa hii nimekanda ubaya kulipiza kisasi kwa wale wabaya njaruza kuwasha industry na fire. Imba kwenye kwaya siwezi kukwaya kamna ubaya na una haya na kusoma kari waya rhymes za penya kamkuki vya tuka kabunduki changanya kama mnuki na misi shuki na nina chuki yani peke MCs membi ana chuki nani hii ushefa itabidi kukwepa ipo pili tukileta ni matiza tumeshika antipi kwenye system analeta yo rhythm itabidi moja mbili Baki umelai Antibio pamoja na deli Huku nikimalizia na pia RC Hii nimekanda ubaya Kulipiza kisasi kwa wale wabaya Njaruza kuwasha industry na fire original regalia nimeweka top gear na lyrics pia nikiishia ni wache watu wakiwanda wanze blanda nikipia sa kubamba wache mchethea brains lift hemisphere nikijaza atmosphere wanze waza aha nisi kripto muzi bandia aha na mtasikia the authentic paje wiper brother nikizi mwaga hizo gases pia ningekuwa judge ningewa sentence to my isha mukisikiza ngoma zangu antivirus simu tachoka kuni soma soma on about 1000 posters vipi wasani tema mbele yangu vipi wasani tema mbele yangu mwane vipi wasani tema mbele yangu vipi wasani tema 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 hii nimekanda ubaya kulipiza kisasi kwa wale wabaya njaruza kuwasha industry na fire Why? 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 Why?